Idadi ya wanaoambukizwa virusi vya korona hapa nchini inaonekana kurudi chini katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, Waziri Kagwe anasema kuwa idadi kubwa ya Wakenya bado haijapata chanjo dhidi ya maradhi hayo. 98% of the people who are currently hospitalized ni watu ambao hawajachanjwa. 98%. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hii chanjo inafanya kazi. Kenya inapokaribia kuadhimisha sherehe za mashujaa za 58. Sasa Wizara ya Afya imetoa changamoto ya takriban watu milioni 5.8 kupata chanjo hiyo, wakijulikana kama mashujaa wa COVID-19. Ikiwa juu ni nzuri, lakini 5.8 million machujaz, wewe ukiwa umechanjwa, wewe ni chujaa. Hotuba ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe inajiri wakati ambapo asilimia ya maambukizi ya COVID-19 hapa nchini ni 2.2, baada ya watu 54 kuambukizwa, vipimo vikiwa 2501, na sasa jumla ya maambukizi hapa nchini ni watu 1248515. Wakati huo huo, watu 437 wamepona, na jumla ya waliopona hapa nchini ni watu 1240672. Watu 7 wameaga, na jumla ya walioaga ni watu 5701. Kumekuwepo mjadala kuhusu ubora wa bima ya afya ya NHIF, wengi wakiwa na maoni kuwa haisimamii huduma muhimu za kiafya, lakini sasa Waziri Kagwe anahimizo. We need to get to the point where the NHIF card pays for everything and everybody. Not just other diseases, but also even COVID-19. And the way to get it done is to make sure that as many people as possible have enrolled for NHIF. Haya yanajiri siku kadhaa tu baada ya uongozi wa bima hiyo kusema kuwa huenda baadhi ya faida za NHIF zikapunguzwa, zikiwemo zile za magonjwa ya figo na uchapishaji picha almaarufu CT scan na MRI scan. Jina langu ni Aida Munzatsi, nikiripotia Mwale wa Kak.